Platform Show. Platform Show. Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show. Bana, karibu kifata kituo chako pendwa kabisa cha matangazo ya kiburudani kutoka hapa jijini Bujumbura. Bana, mimi ni Mvano mtangazaji kama ilivyo ada ya Platform Show. Na leo hii bana nina exclusive interview kutoka kwa miamba. Yaani tuseme ni miamba. Mmoja kati ya makundi ambayo yanafanya vizuri sana hapa nchini Burundi, hususan jijini Bujumbura, The Power Team Music. Hawa ni vijana ambao sasa hivi wameachia EP yao ambayo inafanya vizuri. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao hujapata kuifuatilia EP yao, kiukweli umekosa uhondo mzito sana ambao kiukweli ladha yake ni kubwa sana Afrika. Imo kwenye EP hiyo hapo, East Africa vile vile, Bongo Flavor, unaona vitu kama hizo ipo, unaona. Kwa hiyo ni aina ya muziki fulani ambao umechanganywa, bolingo nimesikia kuna moja kati ya ngoma ambayo imechanganywa vile unaona muziki wa Afro Congo. Kwa hiyo nimependa sana ubunifu ambao umefanywa na miamba hii hapa. Kwa kweli utaenjoy, utaenda kufahamu mambo mengi sana kuhusiana na wa jamaa na kitu gani ambacho wamekipanga na katika kazi zao ambazo zinazofuata. Ni EP yao, kuna kingine ambacho kinafuata baada ya kuachia ngoma yao hiyo ambao wamemshirikisha Wiz Design. Come nice. Eh bana, mambo vipi? Poa Mfano. Upo vizuri? Nashukuru Mungu. Poa kabisa. Poa mzee. Eh bana David, umeona leo umenijia kabisa na gita. Yaani kabla hatujaenda tusalimie kwanza. Kwa sababu umekuja na gita. Sasa hili gita halitakaa hivi. Hatuwezi kukubali bana. Nice. Tutaliwa salimu na gita. Tusalimie na gita. I say come my baby. Give me your love. I will give you my lover. Mukadabra. Okay. Sasa ni mukadabra. Hapana, ndio mukadabra. Na mukadabra. Sawa. Yeah. Eh bana, kama ulivyowasikia ni David hapa. Ametusalimia kabisa kwenye upande wa hivi gita, unapiga vizuri au ni ile tu umegusia tu hapo eh? Mimi napiga. Unapiga. Mm-hmm. Unapiga gita peke yake, kuna vingine ambavyo ala nyingine ama za muziki ambao unapiga? Na gusa zote. Unapiga gita, keyboard. Hata yote na gusa instrument zote. Okay. Na mtu ambaye alikufundisha ni yupo au bado? Ashagajifia zake nini? Mtu ambaye amenifundisha yupo. Ila sikufunzwa kama vile wengine. Mm-hmm. Mimi kuna mtu alinichorea tu, amechora gita, amechora kwenye karatasi tu, akanipa, akaniambia jifunze mwenyewe, akanipa gita. Nikajifunza mwenyewe. Yaani huyo kijana kabisa ni kijana naye, ni kijana tu anajituma naye kupiga gita, anaitwa McDonald. Okay. Ule kijana amenisaidia sana. Uko vizuri bana. Yeah, mambo mengine yote nimeyajua mwenyewe sasa. Okay. Eh bana, EP kama kawaida ipo kwenye mitandao ya ile ya kustream music kama Audiomack, Spotify nadhani ipo kule. Kwa hiyo unaweza kwenda ukaandika The Power Team, Skim the Snap. Kwa hiyo ni moja kati ya EP ambayo ipo vizuri sana. Nimesikiza ngoma zote, nimependa kiukweli. Niambie matokeo ya EP sasa hivi yako vipi? Eh? Matokeo ya EP yako safi. Watu wanapokea EP vizuri kule kwenye mtandao ya kustream. Na hata kwenye ma-CD watu wamenunua sana. Ya. Ndio. Na mpango wa kununua mpaka sasa hivi bado unaendelea wa CD au umesitisha? Ndio, mpaka hivyo naendelea, sababu kuna ingine komande tu limeipana, ziko njiani zinakuja. Kuna watu wametoa pesa zao ila hawajapata, so soon watapata zingine CD. Okay. Ndio. Na tuseme kwamba kile ambacho mlikuwa mmekipanga au mmekiandaa ndivyo kilivyokwenda. Ndio, tunashukuru Mungu, plan yetu yote inaenda fresh kabisa. Mungu ni mkubwa. Okay. David, niambie wewe, kama wewe baada ya kuachia EP hapa, na umeona kama kuna level gani ambayo imepanda, yani tuseme sema ambapo nilikuwa imefikia sehemu gani sasa hivi baada ya kuachia EP? Tukiangalia hivyo, ningesema tu kama EP inatimilika, kwa sababu jina yenyewe ya EP ni Skip the Step. Yani tumepiga hatua. Na ni kweli hatua tumeifanya. Ya, ni hivyo tu. Matokeo ni mazuri. Tukisema kwa ule mtu ambaye hajui kitu gani ambacho mmekipiga hatua, mnaweza kutuambia jambo mambo mawili au matatu ambayo naweza bana kupitia hii hapa tumefanya hivi na hivi na tumepanda hivi na hivi na hivi, ili aelewe zaidi. Yaani kupitia EP
tumeona ya kwamba kuna watu ambao walikuwa wanapenda tufanye style fulani, wakati wamesikia kwenye EP wakasema kumbe mnaweza hata na hii style, yani tumewaridhisha yani. Niyo kwanza tunaona kwamba kuna wengine walikuwa na kwanza, kuna mafanzi ambao wameongezeka. Kuna mafanzi wameongezeka, hiyo kwanza ni jambo ambayo tunashukuru Mungu tena. Bana, nipe kwanza, kuna sehemu, kuna ngoma ambayo uliimba kisha nikasikia kama Lingala. Unaona? Nadhani alikuwa ni wewe kabila shaka, sio wewe. Ni nani aliimba hii sehemu? Unajua ile sehemu? Hii sehemu kwa kweli naomba unisaidie nayo. Kwa sababu mimi niliweza nisikiliza kasa umwamba vipi? Inakuaje? Hebu nipe bana, nipe. Nadhani una Fidempa huyo, Fidempa ndugu yangu. Baba anaona hayupo hapo. Eh, hayupo. Anaimba Asia tikinga, Asia bominga, akinga kiaka bolanga na baninga. Asia tikinga, Asia bominga, alinga kiaka bolanga na baninga. Okay, bana, hii ni moja ya sehemu. Hii ngoma inaitwaje kwanza? Nimekubali. Okay. Bana, hii ngoma nilisikiliza mara mbili. Nilisikiliza mara mbili. Yaani nilipomaliza tu nikasema bana, siwezi hata nianze upi hata. Nikawa nimesikiliza tena kwa mara ya pili, nikaona ni bana, aisee, ubunifu ambao mmeufanya ni mkubwa. Ni mkubwa. Na kwa wale ambao mnadhani kwamba labda nadanganya kitu kama hichi, kwa kweli ingia mwenyewe. Nadhani utaona kile ambacho nakizungumza kwamba ni ukweli 100%. Eba David, nana jamaa hapa ametupa David hapa ametupatia akapela kidogo kwa upande wako tusikie, kwa sababu asisemi bana huyu mwamba mbona vipi na yeye ametulia tu pale aimbagi. Mkuu mwenyewe kiongozi. Sweet girl, I give me your love. Love is a good baby. I like you when you look at me. Please talk to me, baby. That's why I love you. I love you. You are special in my heart, for real, sweetie. Kwako ni shadata sibanduki, hata wakileta mabunduki. We mrembo wa Kirundi, baby. Na kifuani kwangu lazima niweke tatu. Moyoni mwangu niwe malikia peke. Yo, it's your boy J Kiboko, the president. Yeah. Ebana, nimeona ngoma ambayo umetengeneza humu, lakini ni kama mmemshirikisha msanii mmoja tu peke yake. Sasa sijui hii choice ilikuwa ni mmepanga iwe hivyo au kuna wasanii ambao mlikuwa mmewataka hawakupatikana? Yeah, tumepanga iwe hivyo sababu katika EP yetu tulikuwa tunapanga iwe na nyimbo tano. Alafu hizo nyimbo tano zilipomalizika, tukapata shauri. So tunashukuru sana DJ Pro na Wonder Boy, ni watu ambao wanatushauri sana wakati tunafanya kazi. So DJ Pro, Wonder Boy wakatasema, wadogo zetu, tunaona mshamaliza hizo nyimbo. So ni vizuri zaidi kufanya hata kolabo. So hawezi mkafanya nyimbo tano hivyo mkosa hata kolabo moja. Wakati unafaa kolabo na mtu, inasaidia wewe upate wafanzi wake na yeye apate naye wafanzi wako. Yani mnachangia wafanzi, inakuwa ni kitu kizuri sana, watu wanapokea nyimbo vizuri sana. So tukasikia shauri, tukasema poa basi, acha tufanye nyingine nyimbo. Tukasema poa, acha tutafute mtu mwenye tutaimba naye. So hatukutaka tutafute wakongwe wakubwa zetu wametutangulia. Tukasema kuna vijana wanafanya vizuri sana. So sisi chaguo letu tukasema Wiz Designer, ni mtu ana ni kijana anafaa vizuri na anajua kuimba. Tukasema acha tumtafute huyu mwamba tufanye naye kazi. So tukampigia, alikuwa fresh tu. Akaniambia, bro vipi, uko poa? Nikamwambia poa mzee, nakutafuta tufanye kazi. Akasema hamna shida, mimi niko studio tuonane. Na tukachukua gari tukawasha, tukaenda mara moja kule, tukaonana na tukaongea management yangu na ya kwake, wakaongea kila kitu kikakuwa fresh na tukamaliza. Huyo producer wake anamfanyia beat Ibreezy, ndo tukamalizana naye, tukapewa mpango ya kuja record na tukafanya kitu kizuri sana. Yeah. Ebane, David, alafu mimi kitu kimoja ambacho nimekipenda kwenye hii ngoma, hii collab yenu, video ni nzuri kiukweli. Alafu kuna gharama fulani ambazo zimetumika mle, alafu ni sio kidogo. Asijue niambie bana, ni nani ambaye anahusika kabisa kutoa, sababu nikisema ni nyie, naweza kukana ni kweli mna hela, lakini wapo watu ambao wanafanya vitu kama hivi. Yeah, kuna watu ambao
wana tusupporti sana. Ya kuna msichana mmoja ni Christelle Kasongo Claire anatusaidia sana. Kuna Michel Sulubika anasaidia naye na mke wake pia Chilanda Fideli wanasaidia kweli. Afu nani idea video mlimpelekea tu director au mlikuwa na vyenu ambavyo mlimwambia na director tufanye hivi na hivi na hivi? Tulikuwa na yetu kisha tukamwambia director ya, yani mbele ya kufanya video tumemshirikisha pia Wiz designer naye atuambie wazo yake. Okay. Akatuambia ningependelea hiki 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 na sisi nao tukasema tungependelea na sisi mambo iwe hivi hivi hivi. Na ndio maana tukafanya kazi nzuri na watu wanapenda kweli. Okay, na kile ambacho tumekiona mlikuwa ndio kile ambacho mlikuwa mnakitaka kwa kutoka kwa director. Ndio ndio. Ni hivyo hivyo. Okay. Na tukiangalia kwa utaratibu ambao umetumika pale kwenye ile video, hivi kuna kiasi gani ambacho kimeanguka pale? Kiasi milioni 10. Ngapi? Kuna milioni imeanguka. Na milioni tu lakini hatuwezi tukajitapu tukasema ni milioni fulani. Ni milioni za ni pesa za kutosha kabisa. Yeah. Eh bana mimi niambia kwanza EP imeingiza ngapi? Kwa sababu mnyia ampenei unajua hii inatusaidia kwa sababu hii wanauliza mashabiki sana. Wanauliza bana, oh wanauza, wanaingiza ngapi? Mzee kizuri sasa ni kwamba muziki unalipa. Okay. Sio kama zamani muziki wakati tulikuwa tunaimba unajua unapoteza kwanza. Mm. Au jui kipato kitakuja lini. Okay. So hivi unafanya kule kwenye iTunes watu wana stream, watu wananunua, unakuta kuko ma euros ziko zinaingia kule mzee. Euros zinaingia kule. Mm. Pia watu wakinunua hizo CD gis tumeuzisha ma CD ni pesa. Kuna watu walinunua na ni anatoa $50 ananunua CD moja. Wengine wanatoa hiyo hata dala 100 anasema mimi nanunua tu CD. Okay. Ya na wengine wako mbali wako maulaya huko anasema mimi hakuna kaka nizinunua hapa kwenye hizo platform. Mm. Ama za kwangu na wengine wanasema nitumie kwenye Gmail. Okay. Anatuma pesa mara moja namtumia hizo nyimbo. Unakuta ni kitu kizuri yani muziki unalipa unasikia fresh. Ya, kidogo ni ile pesa iko naingia na tunashukuru Mungu. Sawa. Ya. Kwa yule kijana ambaye anasema sasa hivi muziki ni kama kupoteza muda. Wewe unaweza kumwambia kitu gani? Muziki sio kupoteza muda. Mm. Muziki inaomba uwe na utaratibu fulani kusudi ufikirie kwenye lengo lako. Mm. Kwa sababu kila kazi yoyote inaomba uwe na strategy. Mm. Na music ni hivyo, inabidi uwe na strategy. Kwa nini kuna watu wanaanza sema wewe umemaliza chuo kwa nini? Kwa sababu ulikuwa na strategy. Mm. Nimemaliza kwa sababu nilijua kuna muda wa music na muda wa shule. Mm. Yani ni hivyo tu, uwe na strategies utafikilia kwenye lengo. Alafu mmekuja kitofauti sana. Mimi nimependa namna mlivyokuja kwa sababu tumeona outro pale. Mimi nadhani nikafikiria kwenye akili yangu nikasema ile hii outro wa jamaa wametoa. Hivi kuna kitu gani ambacho kinafuata? Unajua tulikuwa kabisa tunajiuliza hawa jamaa inakuaje? Wametuletea vitu kama vitu vya kizamani sana. Alafu baadaye kaja bonge la video. Nikashindwa hivi nani ambaye anapangaga hizi vitu hizi? Upande wenu ni nani anawapangiaga hizi au ni nyinyi wenyewe? Tunaanza tumika ndani ya yani tuna kila mmoja ana wazo anasema mimi nina wazo fulani mimi huyu ana wazo fulani njoo kwa sasa kundi ni wazo ya fulani wazo njoo inafika nafanya wazo nzuri ambayo itafanywa. Okay bana Jay niambie pale ambapo mlikuwa yani mmekuja kama watoto wa kifalme pale kwenye outro pale ile intro kumrazi. Kwa hiyo sasa nataka nifafanulie kidogo maana halisi ya ile intro na kwa nini ilikuwa vile mkaifanya kwa namna ile afu tukaja kuja kitu ambacho tumekuja kukipata ni tofauti na ile intro ilikuwaje? Ya mambo yaliendeka hivyo sababu si wenyewe tulikuwa tunajiamini. Mm. Tukasema sisi EP yetu ni kubwa sana na tutafanya mambo makubwa. Mm. So tukasema ajili tupatie watu kautamu fulani. Mm. Acha tufanye intro ya hiyo aina gisi tumefanya. Mm. Tumuite huyo mzee aje kama anakuja kutubarikia. Okay. Sababu kama EP yetu inaitwa Skip the Step ni kusema niko kuruka hatua. Mm.
Sasa nakuruka hatua, huyo mzee tukamuona, tukasema tufanye intro, idea ikuwe hivi, ikuwe hivi. Yani kama tunaenda kwa huyo mzee tunampigia goti, anakuja anatubarikia. Yani inaonesha anatupatia baraka, anamwambia wazee wangu, watoto zangu, njia ndio hii. Endeleeni sasa, mimi nishawapatia baraka. Kuna watu wengine walifafanua vibao wakasema eti tumeshagusa dawa. Eti ni uchawi, eti mambo fulani. Hapana, sio uchawi. Ilikuwa tu ni kautamu fulani tutaka tuwafurahishe watu. Ule mzee akatupatia baraka, baraka kusema mzee endeleeni mziki ndio hii, mfanye mazuri huko mbele. Yani hatuwezi tukarudi tena nyuma, na wakati tusema tumeruka hatua. Wakati tuliruka hatua hatuwezi tena tukarudia nyuma. Ndio maana hiyo tukasema EP ipangiwe skip the step. Ni kuruka hatua, tuendelee mbele zaidi. Yeah. Na sasa hivi David, mipango ambayo ipo baada ya kuachia EP ikoje? Tutakwenda tunachia ngoma moja moja basi, maana sasa hivi wale ambao wako na hii mitandao ya kuswim ndio wanakwenda wanasikiliza wanatoka, lakini kuna wale ambao wanategemea YouTube. Sijua watu tunawafanyaje hao. Au watasubiria hiyo moja moja. Watasubiria moja moja kwa sababu tulipenda yule ambaye anataka kusupporti lazima aende kwenye ma platform. Okay. Aende asupporti kule, asikilize kwenye Audio Max, Spotify, kule kote. Aguse huko kwa sababu huko ndio atapata utamu wa IP. Okay. Akitaka video achunge YouTube. Okay. Moja moja. Sawa sawa. Bana mimi nikupe orodha ambayo ipo kwenye EP ya Keep na The Keep Snap. Ni kwamba ngoma ya kwanza bana utakutana na Cam, moja kati ya ngoma nzuri sana ambao wamemshirikisha with design, utaikuta pale. Kuna outro vile vile ipo. Hii ni utambulisho wao, wana ujio ambao utaona kwa video fulani ambayo ni amazing sana. Watu wanifananisha na uchawi kama alivyokuambia hapa. Kuna ngoma bana mimi ni ngoma ambayo mimi naikubali. Nimekubali vile inaitwa hivyo, nimekubali. Ni ngoma ambayo kidogo mchanganyiko wake ukiusikiliza kikweli ni upo vizuri. Vile vile kuna tension mmoja ni si hii ngoma, ningepata labda tupate ufafanuzi wake kidogo, na hiyo utaipata vile vile. Kuna chocolate ipo ngoma, utaipata vile vile, na fungua macho. Hizo ni ngoma ambazo zipo kwenye EP, kwa hiyo fanya kama unakwenda ku support na huku uko na enjoy. Eh bana, niambie kwanza itation ikoje? Mlikuwa mna kuna mtu ambaye mlikuwa mnamtishia maisha? Hapana. Hiyo idea ilitoka kwa David Braxton Mkadabra. So kuna muda tulikuwa tunaikana nyumbani, akasema muda wote tunakuwa tukikua sehemu, unasikia watu wapenda nao, unasikia wanasema ni demo wangu ananitesa, ananiumiza moyo. Sasa hii kukumiza moyo mkifaransa ndio inaitwa tension. Kuna wakati ananipatia tension, ananipatia pressure. Yaani hiyo pressure, napata pressure muda wote, demo wangu ananizingua mambo kama hayo. Tukasikia hiyo neno tension, tension ni kitu ambacho so ndo tukasema acha tupa hiyo jina nani hiyo nyimbo tuipatie hiyo jina, sababu watu katika mahusiano kuna kwa hiyo kupatwa na pressure. Yaani moyo katika hiyo nyimbo watu wanaweza enda kaisikiliza kule vile. Tumehadisia mambo mengi, ni historia yenye watu wanapitia katika mahusiano. Ndio tumehadisia katika hiyo nyimbo. Ya gisi gani mtu unaweza kuwa mwanaume au una pesa na mwanaume mwenzako mwenye pesa zake anakukula demo wako. Ya nyumbani wewe unaumia, unakula vibaya, ila demo wako wengine wanambeba fasi, anaenda kakula chipsi, mayai ama kuku, mzee aka enjoy, akakataa kula dagaa nyumbani. Mambo kama hayo ya tumeongelea mambo mengi sana. Sawa sawa. Eh bana, sisi kwa kumalizia nataka David nituambie kitu gani ambacho sasa hivi watu tunatakiwa kukifanya, kwa sababu ni kweli unawaambia watu waende wakasikilize kule wakaenjoy maisha. Kitu gani ambacho sasa hivi nyinyi kama The Power Team unapokuwa kwenye interview walikwambia umombe mshabiki afanye kitu gani kwa ajili ya Power Team? Tungemwomba tu azidi kuambia wenzio, kwa sababu ambia mwenzako na mwenzako amwambie mwenzake kama The Power Team inafanya kazi nzuri, na akitaka kuyafahamu vizuri aende kwenye account zetu YouTube, Facebook, Instagram, asubscribe, kwa sababu tunayesupport yenu ndio tunahitaji. Okay. Na hiyo ni nzuri. The Power Team Music. Okay. Ukitaka umoja umoja utapata Jake Boko, utapata Mukadabra. Okay.
na Akim Fidempa, yani tuko sisi wote. Jamaa hiyo, hiyo deja ni familia. Familia. Sawa sawa mzee baba. Baba na kuna la kumalizia. Ah, tunashukuru Mungu tu na mambo yote yanaendelea fresh. So washabiki waendelee kutusupport. Tuko na mengi sana tunawatarishia. So after hii EP tunatarishia zingine nyimbo na makolabo na wengine wasanii. So boda zifunguliwe tu. Yeah, tuanze kwenda mzee, safari zianze. Yeah. Ndio hivyo tu, na Gisi David amemaliza kusema watu wa subscribe kwenye channel zetu na waendelee kusupport muziki wa nyumbani. Tunawaburudisha. So hii ni tasnia ya burudani. Alafu inahitajika watu wa support sana muziki wa kunyumba kuliko wa nje. Ya, yeah. Watu wakipenda sana muziki wa nyumbani kuliko wa nje, wasanii wao watakuwa na thamani fulani. Ya, yeah, ni hiyo tu nikawaambia. Pia wasisahau ku subscribe kwenye channel ya platform show. Nyumba kubwa inaendelea kusupport wasanii na kuonesha vipaji mbalimbali. Ya, yeah. Shukrani sana. Bana mimi niwashukuru. Vile vile niwatakie heri. Mungu awasaidie muweze kufika mbali. E bana, alikuwa ni mfano nikiwa na miamba hapa, the power team, moja kati ya makundi ambayo kiukweli anakuja kuleta mapinduzi. Tuna makundi kadhaa ambayo tunaona kama wanapwaya pwaya, hawa jamaa wanakuja kushika matamu vitu kama hicho. Kwa hiyo e bana, hii ni platform show, moja kati ya vitu ambavyo ni kongwe vile vile na vikubwa ambavyo vina support muziki wa kila aina, mdogo kwa mkubwa. Mfano mtangazaji kama ilivyo ada, nyuma ya kamera na mwanangu Juma Cristiano ndiye ambaye anakupa vitu vikali na mambo mengine ambayo unayaona kwenye interview. Platform Show. Platform Show.